Motown Entertainment wakishirikiana na Victory Entertainment wanakuletea bonge la filamu itualo Take Me Back Home. Jessica! Jessica unamfamu? Yes! Jessica my wife! What? Unamfamu? Mimi ni mewe! What? Endelea na mtu wako! Endelea na mtu wako! Sir! Jessica! Endelea na mtu wako! What? Erika anasema nini? Mimi ni achane naye? Ndo kanitoa usichana angu mimi. Afu leo ananiambia ni achane naye. Ni kwamba sikupendi. What? Don't say. Mimi nakupenda sana mdogo. Hebu ni. Unamtambua vizuri mtu mwenye mimba hii. Lakini kwa sababu hutaki kumtaja mhusika wa hii mimba. Kama ndivyo mimi bora nijiue. Bado naangalia hii nyumba. Toka! Taarifa uje unieleze mimi kama nani. Naomba uondoke kabla sija kufanya kitu ambacho hujai kufanya katika maisha yako. Coming soon.